Kazi yangu ni kuwarudisheni asante kwa vile mimi ninafuata katiba. Governor anatakikana aende mara mbili. Akimaliza anawajia mwingine. Sasa mimi mutachagua yule mwenye unataka ni mwachie. Hakuna mtu mwenye nitasema ni huyu. Kura yangu ni moja. Kura yangu ni moja. Na itaenda kwa yule mtu ninajua peke yangu kisiri. Sasa mimi sipagui hao ma aspirants wote. Ukiwapata wao muambie Timilwet abagui. Mimi ninaenda nyumbani. Lakini ile kazi ninataka kufanya ni kufanyia campaign William Samoei Arap Ruto. Sasa nikipata nafasi za ile yuko anafanya campaign, ninajiunga na yeye. Kule mbele mimi ninasema tu Mungu ajue kule mbele. Lakini bora yeye apate. Na huyo tunamuombea akuwe rais wa tano wa Kenya. Mwisho, mkubwa hapa ni warudisheni asante kwa kusimama na mimi katika hii miaka kumi. Nitashika, nitapanga nikuje niwarudisheni asante. Tuombeane msamaha vile vile. Katika hii kazi ninaweza kukosea. Mwananchi hawezi kunikosea. Mwananchi saa yote ni right. Ndiyo niseme ile nimekosea munisamehe. Ile nimefanya vizuri tunashukuru pamoja. Na tuna